Omwenda bamutegerwa baita TV gikini kia kigita kuria thini wantura ya kimuri kuria thini wa Mozambi mala constancy okiria igutweka ati antu bakithiko gocithia ngai wao ati no nginya bekaririo na musinka tontu bagutweka ati kwina ikundi jie ajirite kwigujana kimwe igwitwa gya Liberation Mission Center na kingi igetwa kia African Church of the Holy Spirit no o balabaliuga ati nibo bafaite kwitho begi karoni giki no tonto kiumia kithiru bamwe ba tabo bad vision kabengirwe kuna tianga sini thirikari ri ni basokide batweka bobaka inilanja no tonto bwa gutweka ati mutongoria tawe deputy OCP ndi wa mala tawe ugwitwa manei ni arikirie kwitho akijagi karoni giki tonto bwa kubegwithania ri tatiga twerekere a member baba o amwe na o deputy OCP ndi wa mala twegwe buria agutwira togunjege gwauga nimbitago wa mawira na ndenda kuga atiri no natu twina kiyataka kitu aguriri ya kanisa ni getu kya LMC etu tukiri natu tukainagira gugu antu atu na watho tukithiko batonyera kuba kwina kanisa ni yuga kuga ni yao na tonto wana twainira kwa reverend turi wote tunite watho etu tukiri natu tuitune kanisa ni kuba kwina antu twina mugondo etu mwana onge etu tukiri tuitune natu kwa gugu na nikenda tutigatuike ati ni tukuna watho nonto gutende tugatuika tukengo mugunda ni uratu gurite wetu na tutikoni uratu mbako dikwinira eto thinite mona kwi na nginya gia kakurobe yana jiana nini na batomba gwitia gituja na kanisa ile yenge yetu ili ni kulaja mono na ona tuatuika tutiomba kwinira ya kanisa ni niko maisa anto inge bali robate ka di kanisa na gute wa thugiete ati mtu atika atika di kanisa kana mtu atika gose nga yua na tutiomba kuthi kugwasania kanisa na oko ndani ugu bakuwa tukwanania kanisa tukaina ni na oko ndani nonto gintu kiambere Boba tunga tanga yua tibu to tunga tanga yua tu. Tomba kuba yenga baki uta baba magongona ma kana ba tu yenga na tu tuku uta magongona me tu. Ogune tu kuenda tu teke liwa na tu kime kiu kenge anto aku na wado tu to kani kanisa ni alenda na mugonda ni tu a liberation yuli anto tena kuenda ambara no iriko tu yu tu lenda dayo na ngai ya tunga tago ni anto bena dayo. Liberation ni all spiriti bali yua te tu teka adi kuine na kumu gonda ni wao. Natu tu yua te le anto tu na kidaka gato kieto aguli kie mwana waga itiau. Natu ne tu teke liwa tu to kani ni oku kenge kidaka ni gieto. Nanto tu tiku anda ambala. Tuko noka nanto bawa kuni nakaja, kutoa tu tamu kete. Tatu ya mojua reverend tu tena rayo na ani niogu. Nanto na mojanya na tuko tu leta tu eka tu kema kana gia, tu kema kana gia dirikari yeu. Asa bawa bago tu dirikari nanto bawa tinda koko kueto. Nanto kula dirikari tu yele security aku yana tu mojua one joy. Na leo tu toluga nanto bawa mete kaka mega na meru kaunte. Kaunte jienge kujia utoa gagia rayo koko kueto. Asa ndemo tu angalio wanto lena ya kemore. Toto tena dayo miaka mingi sana. Atora ndo tena insecurity nole, ende rai nogu. Ora anto bantu laba ngodi bamaku na ni beterete obo ukaumi na tuendelebu. Asani onde bamaku mono no ntontu ya kiumia. Bejire batonya gweto mujie. Baka balinga bala batuja gila ngombe. Tururi atyo tukariko. Kenda mtu kwa meruka unte eja gotuja gotoria goko gweto eja gonga medikali atoria goko gweto ri. Tyo tukariko. Tyo kwa ndirikali ethomere uma ungwa. Atitu kwamba towe security asa reverend atiko mama kana ali kana nyua nonto bwantu tororia akita tendeka lini ne mpaka le tukatora na methori zaburu ninjwe musirika wa alliance kimuri tiyo no gato nyamale tamuno nonto kwa kona tuko na kwinira tweja kwa reverend sinagira muji na leo na tuleke tiene tuleka ne tiene kuyongo kaili ni dikali gutu tutekainira Jengo lingwa tu tukaina ku. Tukauria. Kedua no tu te kelewe. Tu inele. Kita kaya ni kita kaya la MC. Kita kaya uke mole. Antua tu tinda we sumbolo. Nuntu tu evadeno. Atua rena mono. Kwa ufupi kwa majina naitwa John Manei. Mimi ni deputy OCPD hapa Mara. Asubuhi nilipata taarifa ya kwamba kuna kanisa moja ambapo kuna mgawanyiko ndani, na muda mfupi wa siku kama mwezi mmoja uliopita kulikuwa na order ya koti ambapo ilikuwa imewaruhusu ile splinter group fulani moja ichukue hatamu ya kumiliki kanisa pamoja na mali ya kanisa hiyo. Na hii haya makanisa mawili ni moja ambapo inaitwa Revolution Mission Church na
kanisa moja inaitwa Africa Church of the Holy Spirit. Ni kanisa moja japo mle ndani zimegawanyika. Na walikuwa na grievances yao na issues za ndani yao ambapo waliweza kupeleka mahakamani, na ni kesi ambapo imechukua muda sababu nasikia ni tangu mwaka 2005 hivi juzi mahakama ikatoa idhini kuwaruhusu African Church of Holy Spirit kuchukua hatamu ya uongozi ya kanisa hiyo. Na wiki iliyopita Jumapili wamekuwa na issue kana kwamba ni kama waumini ni kama hawajakubaliana na uamuzi wa koti, japo ni kitu geni kwao, wakidai ya kwamba ni kanisa lao na hawezi ondolewa. Lakini sababu ni amri ya koti, ili lazimu tuje kwa ground na tukazungumza nao, na wakapata kuelewa ya kwamba kweli wameondolewa pale na idhini imechukuliwa na kanisa lingine. Na kukawa na fracas kidogo, sababu waumini wa kanisa lile na wafuasi pia wa kanisa hili lingine ni kama kidogo hawakufurahia. Lakini basi kufikia leo waliweza kutawanywa, lakini kufikia leo kukawa pia waliweza kukusanyika ili kwamba kuweza kuabudu Mungu wao siku ya Jumapili ya leo. Na moja kwa moja nikapata simu ya kwamba wamekusanyika tena, na kana kwamba ni kama kulikuwa na tension kiasi. So ili ni lazimu mimi kuongea na OCS, akatuma officers hapa kwa ground. Ndipo basi ikanibidi nyuma baada kupata brief kutoka kwa OCS wa Ndomo, Chief Inspector Waikwa, ilibidi niteremka moja kwa moja kwa ground ili kwamba kuja kudhibitisha yale mambo yanayoendelea hapa. Nashukuru nimeweza kuwaita viongozi wa kanisa zote mbili, na nimeongea nao kwa urefu na nikawaeleza ya kwamba jukumu letu kama Wakristo ni kumwabudu Mungu. Haya mambo mengine ni mambo mengine ya sio na maana. Kwa hivyo hatuwezi pigania vitu ambapo haina maana. Wajikusanye na wawe tu na moyo mmoja wa kumwabudu Mungu. Na moja kwa moja tumeweza kukubaliana ya kwamba wataendelea kuwa mahali pale. Wale wengine nao watahubiri katika kanisa hao sehemu ambapo walipata, ambapo ni moja ya sehemu ya kiongozi wao mmoja, waweze tu kuendelea kuhubiria mahali pale. Na lakini wa maintain sheria pamoja na utangamano wao uwe na usalama. Otherwise kwa leo tumekubaliana, na naona wanaendelea na kanisa lao, na wote washirika wote wamerudi kwa kanisa na hakuja kuwa na shida yoyote ile. Japo wana maswali mengi, lakini kwa leo tulihitaji amani ya waumini ili kwamba wapate kuhubiri na hata pia kumwabudu Mungu wao. Otherwise nashukuru sababu wamenielewa na wamenisikiza, kwa hivyo wamerudi kuendelea na ibada yao. Nashukuru, asante.